Mimi nataka tena ni washukuru. Unajua hii safari nilianza hapa Ndamaravini. Unajua? Pale 2006. Kwa hivyo nini watu wa Ndamaravini watu wazuri sana. Na wapenda sana. Na mimi nataka niwaambie. Nini, jambo kanisaidia nilete hii kitu nyumbani. Muko tayari ya Ndamaravini? Muko tayari? Hilo vidiye momento. I'm going to go to the house. Ndio tuondoe matatizo ya njaa kwa taifa letu la Kenya. Mnaelewa? Hii njaa tuko nayo hapa ni kwa sababu hawa majamaa wa Hanshin waliondoa ile subsidy ya fertilizer nilikuwa nimeweka. Ndio wakulima wengi wakahangaika. Hawakuweza kununua mbolea. Ndio hawakuzalisha chakula ya kutosha. Ndio tukaingia kwa hii matatizo ya njaa. Mimi nawaeleza hakuna miujiza inatakikana. Ni kusaidia mkulima azalishe saidi, aweke pesa kwa mfuko, chakula iwe nyingi, ifike hapa sokoni kwa bei nafuu, tuondoe njaa katika taifa letu la Kenya. Jambo la pili, ninyi vijana wa nyumbani, vijana wa Ndamaravini, vijana wa Kenya, vijana wa Baringo, nataka niwaambie hivi, tumekubaliana kama Kenya Kwanza, mambo ya ajira ya vijana sio mambo ya mchezo tena. Tumesema mwaka huu wale vijana milioni 5 waliomaliza shule wako na certificate, diploma na degree, tutakuwa na mpango maalum, Marshall Plan ya ajira ya hawa vijana. Na tumesema kama Kenya Kwanza tunaweka bilioni 200 kila mwaka ili tuwe na textile industry, leather industry, wood industry, manufacturing, agro processing, value addition, housing. Ndio tupange ajira ya hawa vijana ili kila kijana Kenya ajisimamie, asimamie familia yake na atusaidie kujenga taifa letu la Kenya. Vijana wa Kenya mnanielewa? Mnanielewa? Mimi wazazi wa jamii niwaulize. Hawa vijana hawa si watoto wetu jamii? Tuzipopanga ajira hawa vijana siwapotea, watapotea. Tunataikia kwa ulevi na madawa. Mimi nawauliza kwa unyenyekevu.